nilikuwa na posto yangu. Na kibali kwa sababu nilikuwa mimi tuko na kibali ya kwamba ni kijana yako Philip ambaye alilipa gharama ya hii ngano kupitia benki yako. Philip ndio alichukua pesa ngano. Unakubali hiyo? Mimi bado kubali, mimi nauliza wewe. Philip alichukua pesa ngano. Nimekuuliza unakubali sema la au ndio. Nakubali ya kwamba Philip alilipwa. Philip ambaye ni kijana yako alilipwa pesa ngano. Sikuona hata Philip alikuja. Sikuona Philip. Na wakati mlikuwa police station, inasemekana ulipigia Philip simu. Mimi napiga simu kwa Philip. Philip anakubali ya kwamba alichukua pesa na atakulipa. Ni ukweli? Wewe uliza polisi alipiga kusema nini? Alipigia polisi au mimi? Kwa hivyo nikikueleza ya kwamba mshtakiwa hakukuwa na any contract. Lakini yeye alichukua ngano. Ya kununua ngano utasema nini? Nauliza. Yeye jana alichukua ngano. Alibeba ngano. Lakini hamkukuwa na hamkusikizana ya kwamba utamuuzia ngano. Wewe umeuliza mimi maswali mbili. Ya kwanza nilichukua kijana kutoka sababu. Yeye ni kweli au si kweli? Nimekuuliza nikieleza kosi ya kwamba hakuku 71 na 9. Na hiyo hesabu yake kwa pesa ni shilingi milioni 2 703 na shilingi 200. Hiyo ndio pesa yangu yeye iko nayo. Sasa baada ya kupima pesa, baada ya kuweka kwa lori akaenda naye. Baada ya kuweka kwa lori, nikakuja kukwata, mwezi kuwaja. Hata kama ilikuwa nilikuwa hiyo nani. Eh, ukapata yeye. Nikapata yeye sababu ninasema pengine naweza kupata yeye ndani. Eh. Tukakuja na yeye paka hapa Rosenda. Hata kupiga Rosenda kabla ilikuwa ilikuwa na nyesha. Tukalala hapa kundini ya bali kwa nisimuza barabara. Lakini nilinunua kikuli. Ya kutoshana na hiyo hiyo lori yote. Napunga na kipuli mimi naenda na kipuli. Kufunga lori ama kufunga? Kufunga lori, nafunga trailer. Bali yuko ndani. Na nikaenda nyumbani kuna. Na kifunguo. Eh? Unaenda nyumbani na kifunguo. Na kifunguo eh. Na kitana kipuli ile kubwa. Nikaenda nyumbani na lala. Kesho yake? Kesho yake mimi nakuta asubuhi kama kushapima. Hakuna shida sababu ilikuwa mimi naweka kipuli hata kama napima. Ya, hawezi kutoa. Oh, kupima sasa kwa ratili. Kwa ratili ile napima lori yote. Yeah. Alipima. Sasa alipopima, lori ilikuwa trailer. Akatoa kunia 575.5. Sasa lori yangu. Kwanza heshima kubwa. Ni kuhitimu Mungu. Mimi siendangi katika saa yote. Naenda tu kanisa. Siku moja moja. Na hapa naenda kanisa moja. Katiyote. Kanisa yote ni sawa. Mina mambia nini. Kanisa yote ni sawa. Mungu ni moja. Bali sisi yote tunataka kwenda. Barabara ni moja. Hakuna barabara mbili, moja tu. Na jambo la kwanza ni kuheshimu Mungu. Hakuna mtu anajua Mungu yuko wapi. Kuna watu wengine wanacheka na wanaimba. Anasema mtu mmoja ati alienda kama yuko hai. Huko mbinguni, bali sisi tunasaidia. Chari tayarizi ya sisi kwenda badaye. Lakini tena tangu sisi nakuwa, tangu mimi nakuwa, tarehe inasema sisi kwa 2019. Sasa 2019 hii ni mwaka gani? Mwaka 2019
Where is this?